Kwa hivyo kwa dakika hini, unugonjwa unaenda ukifanya nini, ukipungua. Lakini si corona ambao yani ilitoka binadamu, ikaingia kwa punda, ama punda ndo unugonjwa anaenezwa kwa binadamu na kwa ni corona. Hiyo mimi nakataa kabisa. Nasema huu ugonjwa mahali sehemu ambao uko ni sehemu za kutoka sehemu za sofa hapa Kashmiri, Gadeni mpaka hii sehemu ya Hanisa hapo. Na ugonjwa umeshadidi kuwa ni mwingi. Hauko sehemu za Shela, Mkomani huku, Matondroni, hauko. Mnifahamu sio wala haambukizia. Hatujakuwa na sample za kwamba tumepeleka labu kwamba wanaambukiza kwa binadamu. La, hakuna binadamu ambao ameambukizwa ugonjwa. Ugonjwa ni mapunda. Mnifahamu sio, na sisi tunatibu punda na punda hawafariki kwa huu ugonjwa. Punda tunawatibu siku moja mbili wanapona. Mnifahamu sio, kwa hivyo yani tunadunga antibiotic siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu punda wamepona. Hata wenye punda wenyewe wameona kwamba punda wao hawafariki, wanapona. Kwa hivyo ni vile tu kwamba huu ugonjwa unatoka kwa punda huu na kwenda kwa punda mwingine. Kutoka punda walikuwa ni wachache.